na wapinzani wa Kenya kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tiketi ya kombe la dunia mwaka 2022, Uganda Cranes, ambao wamewasili humu nchini mapema hapo jana tayari kwa mechi yao ya kuwania tiketi ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka ujao ugani Nyayo Alhamisi. Alvin Hayumbi anatupeleka kwenye taarifa hiyo. Kocha wa timu ya taifa ya Uganda Milutin Micho alitoa onyo kwa Harambee Stars akisema watarajie mechi kali. Uganda Cranes walitua nchini kutoka kwenye mechi ya kujitayarisha nchini Uhabeshi waliposhindwa na timu ya taifa ya Uhabeshi mabao mawili kwa moja. Harambee Stars ilionyesha mchezo mzuri katika mechi mbili zilizopita ilipotoka sare ya bao moja kwa moja na timu ya Misri jijini Nairobi kabla ya kuipiku Togo jijini Lome siku chache baadaye katika juhudi za kupata nafasi katika kipute cha ubingwa wa mataifa ya Afrika almaarufu Africa Cup of Nations. Kwingineko, mchezaji mahiri Cristiano Ronaldo kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kurudi kwake Manchester United kulishawishiwa na aliyekuwa kocha Alex Ferguson. Timu ya United ililipa kima cha euro milioni 15 kumsajili Ronaldo kutoka Juventus miaka 10 baada yake kujiunga na Real Madrid. Ametia saini mkataba wa miaka miwili na chaguo la kuongeza mwaka mmoja. Miamba wa Uhispania Real Madrid wamemsajili mchezaji chipukizi Eduardo Camavinga kutoka Rennes ya Ufaransa kwa mkataba wa miaka 6. Aliichezea Rennes mara 60 katika misimu miwili. Na katika mchezo wa vikapu Robi. Naam.